Mimi nimetoka huko mashoga zangu wote la umeza washakusanyika. Nikasema ngoja na mimi je nikamwambia mume wangu labda atanisupport. Hivi yake kwa msingi unijui kumbe? Mke wangu sijamia haki zangu za msingi nazijua ni kula kuvaa na kulala. Sasa wewe ngoja nikwambie mimi nikaandamane kweli. Haya, jana polisi wamemkamata Tundulisu pamoja na Kilimani Mbowe wakawaweka kwenye karandinga. Hawajawapiga, hawajawagusa. Wewe hatuna jina. Wakitukamata polisi wakapiga mkono na watu. Hawana yote. Washakumuona kama kweli kuandamana ni utumiwa mtu unakamata leo kwenye defender. Ile ilikuwa kiki. Wewe mtumiwa ukamata hata kama mtu maarufu kwani usipigwe? Polisi kuacha kuogopa nani? Mpenzi wangu. Tukaandamane. Sasa sikiliza. Kama unaenda ndani mimi hapa ninavutoka ndio kuandamana na kama yani sina tena bora. Weka aga ndani. Mimi ndo natoka hapa naenda kuandamana. Na ukisikia nimekamata unje tu nitoe. Mashoga zangu tu nasubiri. Kwa hiyo usiende kuandamana please. Usiende kuandamana please mpenzi. Aha, mimi naupenda sana umaisha wangu.